Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna nilivyotengeneza chapati zenye pembe nne ama za pembe nne. Kwanza nileka unga wa ngano vikombe vitatu, nikika na chumvi. Kama unapendelea kuchanganya na sukari unaweza kaeka na sukari, lakini mimi nimeka tu chumvi. Baada hapo nikachanganya vizuri, alafu nikaeka mafuta ya kupikia tu ya kawaida. Nikachanganya tena vizuri, alafu nikaweka maji. Maji utakuwa unaweka yanta kidogo kidogo hivyo kama unavyoona hapo nimechanganya. Baada hapo nikaweka mashine. Nikawasha mashine nikaanza kuchanganya. Unaweza ukatumia tu mkono, hamna shida. Utaacha ichanganyike vizuri donge lako mpaka litakapoacha kunata ile. Afu utajua kwamba donge lako la chapati liko tayari kama hivyo. Baada hapo nitaligawa katika madonge madogo madogo, alafu sasa nianze kusukuma. Pembeni tutakuwa na kibakuli chenye unga ili isishikie chini wakati unasukuma. Alafu sasa utaanza sasa kusukuma. Utasukuma tu kawaida katika round. Baada hapo utaweka mafuta. Nimeweka tu mafuta ya kawaida kupikia, sijatumia samli, lakini kama una samli unaweza ukaweka. Baada hapo nikanyunyuzia na unga wa ngano. Nikishamaliza sasa ndo nitafunga sasa katika zile pembe nne kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Hii pia inaleta ile mchambuko wa chapati, yani kuwa chapati za mchambuko ama chapati za kurasa. Ukishafunga vizuri kama hivyo kama mnavyoona hapo utaweka pembeni. Baada ya kuweka pembeni utasubiri mpaka muda utakaochoma. Kama utachoma baada ya nusu saa ama baada ya dakika 20 ni wewe tu mwenyewe. Kwa mimi baada ya nusu saa nikaanza kuchoma. Kama mnavyoona hapo nikaweka tena unga chini lisishike. Ama sehemu unaposukumia utaweka unga, alafu utaanza sasa kuisukuma taratibu. Jitahidi umaintain ile shape yake ambayo ni pembe nne. Okay? Baada hapo utaiweka kwenye chuma chako cha kuchomea. Ukishachoma, mimi nikishaanza kuchoma ile kwa moto mdogo pande zote mbili, afu ndo naanza kuweka mafuta sasa. Hivyo taratibu naweka mafuta huku naendelea kuzigeuza hivyo mpaka pale itakapopata karangi kazuri kama hivyo. Chapati yako iko tayari, utaepua utaweka pembeni. Kwa hivyo ndo nilivyotengeneza chapati zenye pembe nne za kuchambuka ambazo zimechambuka vizuri sana. Kama upenda video hii mpaka ulipofika hapa, please like. Kama kawaida tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.